Wakati Kenya inapoelekea kufikisha mwaka mmoja tangu shambulizi la Westgate kutokea na kusababisha maafa, wanamgambo wa Al-Shabab wamemteua kamanda mpya hasa baada ya kuuawa kwa Ahmed Godane ambaye alikuwa akiliongoza kundi hilo kupitia shambulizi la Marekani. Mwanahabari Hussein Mohamed anadadisi zaidi. Ni kundi ambalo upeo wa mashambulizi yake nchini Kenya ulidhihirika katika shambulizi la maduka ya Westgate mjini Nairobi na kusababisha maafa ya zaidi ya watu 60 kupitia shambulizi lililotekelezwa chini ya amri ya Ahmed Abdi Godani maarufu kama Abu Zubair wa wanamgambo wa Al-Shabab. This gentleman, he was big, and so to find his exact replacement is going to be a hard task for Al-Shabab, and indeed I join other security analysts really to predict that this could be the beginning of the end for Al-Shabab. Godane alifariki kwenye shambulizi la angani wiki jana lililotekelezwa na wanajeshi wa Marekani mjini Mogadishu, Somalia. Hata hivyo, bila kupoteza muda, Al-Shabab wamemtaja Sheikh Ahmad Omar almaarufu Abu Ubaida kuliongoza. Uteuzi unaibua hisia kuhusu uongozi wa Al-Shabab. It's quite a big blow, and to find a man of the class of Godane among the Al-Shabab will take a long time. You know, it's completely impossible now to replace Osama bin Laden. Even those who have taken after him, they cannot be to his class. The same will happen to Al-Shabab. It will be very hard to find someone to replace Godane. Abu Ubaida aliyejiunga na kundi hilo mwaka 2006 ameahidi kulipiza kisasi cha mauaji ya Godane, hali inayozua wasiwasi nchini Somalia, huku maadhimisho ya shambulizi la Westgate yakitarajiwa kufanyika hivi karibuni. Je, mauaji hayo ndio mwamko mpya wa kundi hilo? Al-Shabab disintegrates. It is likely and highly possible that their fighters and their members will go back and always spread in the region, and they'll form cells, Al-Qaeda and Al-Shabab cells. And this becomes a bigger problem. In fact, we would rather have one Al-Shabab only than a million children of Al-Shabab. Hussein Mohamed, KTN leo, Wikendi. Mwenyekiti wa shirika la kupiga vita utumizi wa mihadarati na vileo John Mutudho anamtaka waziri wa masuala ya ndani Joseph Ole Lenku kuwapiga kalamu makamishna wa kaunti 23 ambao wamekataa kufuata maagizo ya rais. Pia alimtaka aanze shughuli hiyo na kamishna kutoka kaunti ya Narok, hii ikiwa ni baada ya watu 9 kufariki baada ya kuripotiwa kunywa pombe haramu. Kufariki kwa Wakenya au hata kukamatwa kwa pombe zisizo na stakabadhi mwafaka kumeonekana kuwa sababu tosha ya kufungwa kwa baadhi ya baa bandia au kuzuiwa kwa wamiliki hao. Haya ni kulingana na mwenyekiti wa shirika linalozuia utumizi mbaya wa mihadarati na vileo humu nchini NACADA, John Mutudho, aliyesema kuwa huenda kuwa wasaa umefika wa kuwapiga kalamu wale wasiotekeleza maagizo ya rais. The mere fact that certain county commissioners have refused or ignored the directive from Minister Joseph Rolenko prompts me to appeal to him tomorrow morning when he sits in the office, among his first assignments, to send home all those county commissioners. Because it is not logical for us to sit and continue fighting a losing battle because somebody simply has been compromised to an extent that you cannot even do a simple thing like calling for photocopies of the licenses they are relying on. Mutudho aliongeza kuwa kando na kulegea kwa baadhi ya washikadau katika safari ya kupigana dhidi ya mihadarati, kitengo chake pia kinachukua lawama kwani baadhi ya maafisa wanahusika katika ufisadi. Some members of the management are part of the broad cartel that is in alcohol industry, and as I said, alcohol is more dangerous than drugs, and the cartels in alcohol are even more vicious than we would imagine. So the cartels at NACADA management, and I'm very specific, have made it almost impossible for us to do any testing. Katika miezi iliyopita Wakenya wengi wameangamia baada ya utumizi wa pombe haramu, na imebainika kuwa takwimu zinazoripotiwa sio sahihi, akiweka bayana baadhi ya viungo vinavyotumika kuitengeza pombe hiyo. We found for the first time
presence of serious aflatoxins and at levels which are very toxic. These are popular beers and the people need to be wary. We found presence of a lot of lead. Lead is poisonous, you know it. And we also found a lot of agricultural residues, particularly pesticides and herbicides. Licha ya juhudi zinazowekwa, Wakenya wengi wameutaja umaskini kuwa sababu kuu ya kubugia pombe haramu, wasitambue madhara yake. Saida Swale, KTN leo. Naam, kwingineko mtazamaji, naanza taarifa ifuatayo kwa kunukuu: hatuna pesa za kuwaongezea magavana, mwisho wa kunukuu. Mtazamaji, hiyo si kauli yangu bali ni ya Rais Uhuru Kenyatta. Rais Kenyatta ameendelea kuwakashifu vikali magavana ambao wanataka kuendeshwa kwa kura ya maamuzi kwa lengo la kupata fedha zaidi mashinani. Akizungumza katika sehemu ya Kericho mjini katika ibada ama baada ya ibada ya Jumapili katika kanisa la Emmanuel African Gospel, Rais Kenyatta amewataka magavana kushirikiana kwa karibu na serikali ya kitaifa kutumia fedha walizopewa ili kuleta maendeleo nchini. Lakini ukija useme pesa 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 pesa, pesa sio kile kitu ambacho itakusaidia. Ile kitu itasaidia wewe ni bidii na kuungana na viongozi wenzako, tutatue zile shida ambazo ziko. Ni matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta akiwakashifu magavana ambao wanashinikiza kufanyika kwa kura ya maamuzi kwa lengo la kupata fedha zaidi za county. We have done our best in year 1. Katiba ilikuwa imetuambia minimum of 15%. We did our best to give you 32%. This year, we have gone further to 43%. My friends, let us not politicize things that should not be politicized. Rais Kenyatta anawataka magavana kushirikiana na serikali kutumia fedha zilizopo kuleta maendeleo nchini na hasa kufanikisha ugatuzi. Use this money. Use it properly. Help us grow this economy. Rais amesisitiza kuwa serikali inaweza kugharamia tu mgao wa fedha ambazo zimetengewa maeneo ya county kwa sasa. Where else do you get money unless you get it from the citizens who pay taxes in this country? Itatoka wapi? Kuna pahali pengine pesa hiyo jamani itatoka? Nilikuwa nauliza jana kama kuna mtu anajua ambaye tunaenda na inazaa matunda ambaye ni pesa, hata mimi mnionyeshe huyo mti. Magavana wa mrengo wa Jubilee ambao hawajaridhishwa na msimamo ambao umechukuliwa na Rais Kenyatta wametakiwa kujiuzulu na kuondoka serikalini. Kauli hiyo imeungwa mkono na kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti, Kithure Kindiki. We have taken a position. If you are not happy with that position, the best thing you can do is to write a resignation letter and then you go back to the people and ask for votes. And if you are voted as an independent candidate, nobody will bother you with party issues. Kuunga mkono serikali ya Jubilee sio kufanyia mtu yoyote. Kauli hii huenda ikapanua zaidi ufa baina ya wanajubilee ambao baadhi yao hawajaridhishwa na msimamo huu wa rais. Ile wimbo ingine ya referendum, sisi hapa hatuna hiyo maneno. Kama chama cha KANU, I am here to declare ya kwamba hiyo mambo ya referendum hiyo hatutaki kabisa. Referendum hatutaki kabisa. Tumechukua mwelekeo wa kwa pamoja. Wimbo huo atuimbi. Baada ya kuondoka Kericho, rais aliendelea na mikutano yake ya hadhara katika kaunti ya Busia. Mary Kilobi, KTN leo Wikendi. Kwingineko, muungano wa CORD umejitokeza kupinga hatua ya serikali kuu kuwakashifu magavana kuhusu ufujaji wa fedha za umma. Wakiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga katika mtaa wa Kibra mapema hii leo, CORD imesema kuwa serikali kuu haijawajibika vilivyo kuhusu matumizi ama utumizi mbaya wa fedha, licha ya kuwadanganya Wakenya kuhusu azma yao ya kutoa mgao wa 43% ya bajeti kwa serikali za kaunti. Kama anavyoarifu mwanahabari Mohamed Mahmud, muungano huo tayari umefikisha saini milioni 1.4 za kura ya maamuzi na bado wanajibidisha kufikia milioni 5. Siku
Siku moja baada ya chama cha TNA kutangaza kukusanya saini milioni 10 za kupinga kura ya maamuzi, muungano wa CORD umeisuta serikali ya Uhuru Kenyatta kwa ufujaji wa fedha za umma. Kiongozi wa CORD Raila Odinga amesema serikali ya Jubilee imekuwa mstari wa mbele kuelekezea lawama magavana, wakisema wanajilimbikizia fedha kiholela. Wao sasa wanadanganya nyinyi ati sasa tunapeana 43%. Ulize 43% ya hesabu gani? Hesabu ya 2009. Isa 2009 ukichukua hesabu ya sasa, budget ya sasa ni 12% ambayo wamepeana. Swala la Rais Uhuru Kenyatta kutoa amri ya kudengua meli iliyopatikana na shehena mihadarati vile vile lilijitokeza, huku CORD wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwajibika kwa uharibifu wa mali ya wenyewe. Sababu meli yetu ya CORD imetuambia lazima tufate njia ile. Na hiyo njia ni kwamba tunataka referendum. Mimi nauliza nyinyi wananchi, kama yuko mjumbe hawezi fata mambo ya CORD, mtamfanya nini? Hapana, anza kuongea na gavana ati gavana amechukua pesa hapa. Kama gavana ameiba pesa, siashikwe pashtakiwe. Siashikwe pashtakiwe. Hiyo ni uongo mtupu. Muungano wa CORD uliendelea na shughuli ya kukusanya saini milioni 5 katika mtaa wa Kibra ili kuwafikia malengo yao ya kuanzisha rasmi kura ya maamuzi, kubadili baadhi ya vipengee katika katiba. Huku miungano ya CORD na Jubilee ikijaribu kuonyeshana ubabe wao kwa shughuli nzima ya kura ya maamuzi, chama cha TNA tayari kimeanza kukusanya saini milioni 10 za kupinga shughuli hiyo, huku CORD ikijaribu kuwafiki kura milioni 5 kurahisisha kazi yao. Mohamed Mahmoud, KTN leo katika mtaa wa Kibra, Nairobi. Kwa kawaida mtazamaji, mtoto huwa ni baraka, lakini wakati anapojifungua mtoto akiwa na uvimbe kichwani, wewe kama mzazi utafanya nini? Hii ndiyo changamoto ambayo inayoikumba familia moja huko sehemu ya Makuyu katika kaunti ya Murang'a, baada ya kupeana ama kumzaa mtoto huyo ambaye sasa amefikisha miezi 5, uvimbe ambao sasa umemjaa kwenye uso na hata pua. Tungependa pia kukufahamisha mtazamaji kuwa baadhi ya picha ambazo huenda ukazitazama ama utazitazama zinatatiza macho. Mwanahabari Francis Mtalaki alipata fursa ya kuitembelea familia hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Ni sauti ya mtoto mchangamfu, sauti ambayo inaashiria baraka kwa nyumba hii. Lakini yote si sawa. Fidelis Mudhoni mwenye umri wa miezi 5 alizaliwa na uvimbe kichwani kiasi cha kuziba pua na upande mmoja wa jicho, maumbile ambayo yamebadilisha maisha ya Martha Kinuthia na mumewe. Nimeng'ang'ana, nimejaribu huko Kenyatta vile mtoto atatibiwa, hakuna pesa nini. Sasa wakaniambia huko Kenyatta, akakaa miezi 2 huko Kenyatta. Wakasema hawezi kupasua hii nini juu hapa Abel hakuna mfupa. Martha Kinuthia, mama mtoto huyu, ananieleza uchungu na mahangaiko aliyopitia kabla na baada ya kujifungua mwanawe. Mtoto alipotoka nilikuwa na shida sana, kama daktari wa Murang'a walinisaidia sana kusukuma mtoto juu ya hii kichwa alikuwa amekataa kutoka kabisa. Na kwa kweli uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Wazazi wa Fidelis walitwikwa mzigo wa kumtafutia mwanawe matibabu, mzigo ambao sasa wanahitaji shilingi milioni 1 kwa mwanawe kufanyiwa upasuaji ili uvimbe huu uondolewe na kuwekwa chuma ambacho kitasalia kuishi utosini mwake iwapo jicho moja na pua litaweza kuonekana kama binadamu yoyote yule. Wakati mwingi natumia hata fikira zangu zote kwa mtoto. Nikienda kwa kazi, kijaribu kufanya kazi mimi nasidwa. Kulingana na Daktari Duncan Chengo, ugonjwa huu unafahamika kama hydrocephaly na unatokana na mama kukosa kumeza madawa ya ujauzito. Quite a good percentage of hydrocephaly cases come along with some other malformations and what we call spina bifida and what we call congenital Leprous equinox virus, or in a layman's language it's called club feet. Na je, ugonjwa huu unaweza kutibiwa vipi? The neurosurgeon now does what we call shunting. A shunt is a special catheter which is inserted
within what we call the ventricles of the brain, and the excess fluid is drained. Ni uvimbe usiomithili kwa wengi unatatiza macho, ila kwa familia hii unatatiza maisha ya kila siku, na wanachosubiri ni msamaria mwema afike ili aweze kulipa gharama ya hospitali na mwanawe aweze kupata matibabu kamili. Kwa wakati huu ni majonzi na kusubiri. Francis Mtalaki, KTN leo Wikendi, Makuyu katika kaunti ya Murang'a. Tindo kwa wengi ambao mara nyingi hujikuta katika hali ya ulemavu, ima kwa kuzaliwa ama kupata ajali na kupoteza matumaini maishani. Idadi kubwa huishi kuwa omba katika barabara. Lakini kwa kijana mmoja ambaye ni mzaliwa kutoka sehemu ya Nyamira kule, licha ya kukatwa mikono yake yote na mguu mmoja akiwa na umri wa miaka 5 kupitia ajali, ameweza kuishi kama binadamu wengine akiutumia mguu huo mmoja. Victoria Munga anaarifu zaidi. Kwa zaidi ya miaka 15 iliyopita, Robert Gesanda hakuwazia kwamba angekuwa mwenye kutembea kwenye kigari cha walemavu. Wakati huo akiwa na miaka 15 pekee, hakufahamu michezo ya utotoni kando mwa barabara ingemsababishia ajali iliyobadilisha maisha yake kabisa. Robert aligongwa na trakta iliyompa ulemavu wa mikono na miguu. Okay, the caterpillar, it was amending the road. So as small kids, we went there to check what was happening. Then it lost the control. Then I don't know why I found myself in between the grinders of the caterpillar. Alipokuwa hospitalini kwa zaidi ya mwaka mmoja, Robert alijifunza kutumia kikamilifu mguu wake aliosalia nao kufanya alichotaka. Started with drawing using the leg. Step by step, I started eating using the leg. Ni yatima aliyepokea malezi katika kituo cha watoto cha Dagoretti, ambako pia alipata kusomeshwa huku akiwa na ndoto ya kuwa rubani. But when the accident happened, I had to change my dream. Masomo ya taaluma ya teknolojia ya mawasiliano yalisalia kuwa chaguo lake la pekee, taaluma ambayo sasa amehitimu kwa shahada kutoka chuo kikuu cha Inoreo Kisii kwa hisani ya wasamaria wema. Kwake kutumia tarakilishi si tatizo. Si hayo tu, kujitegemea kwa kila jambo la kawaida. Ushauri wake: everyone has a talent in them. It's good to use that talent instead of going to the streets begging and yeah. Kwa sasa Robert analenga kupata degree katika taaluma ya teknolojia ya mawasiliano. Japokuwa Robert sawa na mamilioni ya Wakenya wengine wamejikuta katika hali ya ulemavu wakiwa na umri mdogo zaidi, ari yake ya kuishi maisha sawa na wengine imemwezesha kutimiza baadhi ya ndoto zake. Kwake kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Azimio lake sasa likiwa ni kupata ajira ili aweze kutimu mahitaji yake maishani. Victoria Amunga, KTN. Na ndio pale akasema Swahili hakupi kilema akakukosesha mwendo. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo Wikendi. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu pata matangazo, alafu tuendelee na taarifa za michezo. Na mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo Wikendi, na vile vile kwa niaba ya wenzangu tunasema shukran sana. Hivi sasa mimi napumzika kidogo, napumua, nachukua likizo wa muda mfupi kafanya mitihani, lakini nitarudi panapo majaliwa yake Muumba. Tutakutana tena. Mimi naitwa Ali Manzu na kutakia usiku mwanana. Kwaheri.